Alex Mugeta. Basi kwa mzee. Huu hapa mkono. Utana tena mwanangu. Karibu nyumbani ndugu yangu, ndo hapa mimi niko hapa. Mwanangu umejipata umekuja kujenga nje ya mji wanasema Madonna na kizazi. Ana gari lako? Unajua Alex mimi nachokubali ni kadogo ila kana bati la leni. God have mercy upon us. Sasa Alex, hivi kwa nini mabaki bench tunafaulu maisha alafu baki bench watu wa mbele wanafeli? Baki bench kwetu kuna mastori yote. Alafu kule baki bench ndio yani kila kitu kinapatikana kule. Hivi shemeji unamjua kweli? Umeoa? Sikwambia mbona nilipost status? Kumbe. I'm married. Baby. Ebu ngoja aje wife. Wife njo. Lazizi. Sweetheart. Mama la mama. Usingizi wangu my oxygen. Mama shikamo. Nani mama? Mama tena na wewe naye. Sisi nikwambia nimeoa shemeji yako huyu. Unacheka? Mabachela. Nothing. Mabachela akili chenga. Shikamo shemeji. Watu wasibai kuhindi. Na ukwani ni nani? Huyu ni rafiki yangu, tulikuwa tunasoma wote back benchers. Kwa hiyo nyumbani. Kumbe wewe ndio shemeji. Wife uko vizuri. Sio naona pigo za Kihindi. Mimi ananiita sharukani. Alafu hapa sasa ukisikia huyu kala chumvi. Na wewe unakula chumvi. Chumvi wapi wacha unafika. Sasa wewe baby, Alex una shida na nini? Kinywaji gani? Mimi. Soda yote tuliyoganda. Okay. Baby. Hebu changamka anapoagiza anapomgeni. Mletee mgeni maji hapa na nini na soda ya kuchemsha ya uganda. Na ka glass. Hivyo una akili kweli wewe? Yaani unanituma mimi nikaite maji. Unashia unakuleta maji? Alafu muda wote mimi nimekaa huko na kweli kabisa shemeji. Wewe upo huku umeacha kuosha gari, hujafuta vioo, umesimama hapo unafanya nini? Sasa osha gari. Sasa mimi niko kwa rafiki yangu wewe. Rafiki yako shemeji? Kuna mtu mwenye nyumba. Mwenye nyumba watumwa. Yaani unanisumbua mimi huko nimekaa na hiyo kuna mtu wa maana huko mnakaa hapa mnaongea vipuuzi. Shemeji tusamee. Mimi nakaosha vile vyombo kule. Shemeji tusamee sana. Nani? Naosha baadaye si nilikwambia nina mgeni lakini. Nenda kaoshe bwana usinichonganishe na shemeji. Shemeji aoshe. Alafu wewe nani? Tulia bwana. Wewe si mgeni naye. Tulia. Afu mimi ninapokuwa naongea niko ukai kimya. Sawa mama. Naomba uende nyumbani sasa hivi. Muda huu. Eti Alex nenda. Kaoshe vyombo. Kwani na mimi unanilea? Na mimi unanilea? Nenda kwake. Wewe baki hapo. Takuitia mbwa. Mama. Wizi.